So once upon a time palikuwa na dem fulani alipenda kudiscipline watoi wake na wanda wa kwanza aliitwa Cain. By the way, udem alikuwa gameweza. Si mtoi wa pili aliitwa Abel. So siku moja Adam aliamka kujishika kafeel karibu hii akana miss kucheki mbele. Goddamn. Haungo ulipata amelewa but venya alicheki hivi libidi ame karibia. Yani God umenipende ukanipatia mtu anafanana na mimi. Ndio God akamwambia Shizol you was nimekupatia as a helper. Hauhitaji kulipia, you're not in debt hata kama mko kwa shamba la Danny. Ndio sijui kwa alikuwa na nywele refu but God aliwapea condition moja ita sustain their future. Hairs. Okay. Hairs. Mnaweza kula kila kitu except from the tree ya katikati. But devil kama kawa deceived cheze na God. Katiki yes. The moment walikula ile fruit macho yao yalifunguka. Juu TV na radio hazikukua ilibidi wameji feature kama documentary. Nyani dunda moja ilifanya wabaki wame banana. Ni kama hawakuwa wana chungwa. Yani bite moja ilifanya God wa live wabaki wametengeneza nguo from leaves. Yani just one night or just one cup sip inaweza fanya nikose opportunity ya kukua with my creator forever. But because God akutaka kina Adam and Eve endelee kumchezea hide and seek akawapea nguo from hide and skin ya wanyama. But more importantly akatuma sanu wake akam alipe deni ya the forbidden fruit inaitwa sin. So if I were asked, is the Monday should fall on the third month of the year? Because God's love for us is too much excess love.